Mwalimu Julius Nyerere, Mzee Karume, kwa kujenga misingi imara ya umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu. Mzee Mwinyi, kwa jina lingine naitwa Mzee Ruksa, kwa kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kisiasa na kuijenga misingi yake. Mzee Mkapa, au lingine mzee wa ukweli na uwazi, kwa kupanua na kuimarisha misingi ya uchumi na siasa ya nchi yetu. Na Mzee Kikwete, ambaye ni mzee wa maisha bora, kwa kuendeleza misingi hiyo na kupanua falsafa fursa mbalimbali kwa wananchi kujiletea maendeleo yao. Wamefanya kazi kubwa. Nawashukuru sana na ninawatakia uzee mwema, maisha marefu, ili tuzidi kuchuma busara zao. Mheshimiwa Spika, tumeingia kwenye uchaguzi wa moja. Tumeshindana katika kampeni tukiwa wa moja. Na tumemaliza uchaguzi wetu tukiwa wa moja. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kwamba serikali ya awamu ya tano itaendelea kulinda kwa nguvu na uwezo wote tunu hizi za umoja wa amani. Hatutakuwa na simire kwa mtu au kikundi chochote ambacho kitataka kuvuruga umoja na amani yetu kwa misingi ya udini, kwa misingi ya rangi, kwa misingi ya ukabila, au kwa misingi ya vyama au ukanda. Mheshimiwa Spika, wakati wa kampeni yako maeneo yaliyojitokeza kwa kulalamikiwa sana na wananchi. Ningependa niyataje baadhi ya maeneo yaliyolalamikiwa. Maeneo hayo ambalo kubwa sana ni rushwa. Swala la rushwa limelalamikiwa sana takriban katika maeneo yote yanayowagusa wananchi. Eneo lingine lililolalamikiwa liko ndani ya TAMISEMI. Upotevu wa mapato, kushindwa kukusanya kodi, ubadhirifu, matumizi mabaya ya fedha na utekelezaji wa baadhi ya miradi chini ya viwango, wizi, uzembe na kadhalika. Eneo lingine lililolalamikiwa na wananchi wakati tukizunguka, wakati tukiomba kura, na ninyi ni mashahidi waheshimiwa wabunge, ni ardhi, kuhusu migogoro ya wakulima na wafugaji, viwanja, kuhodhi maeneo bila ya kuendeleza mipango miji, kujenga maeneo ya wazi na kadhalika. Eneo lingine lililojitokeza kulalamikiwa ni eneo la bandari. Rushwa, wizi, ubadhirifu na urasimu. Ninataka niyataje haya maeneo yote ili sisi wote tuondoke tukijua kwamba haya ni maeneo ambayo yalalamikiwa, ili tukishatoka hapa tukafanye kazi kwa pamoja kutatua malalamiko haya. Eneo lingine lililojitokeza kulalamikiwa sana na wananchi ni matatizo ya maji. Kiwango cha chini cha upatikanaji wa maji safi na salama, lakini huduma za maji kupatikana mbali na makazi na kadhalika. Eneo lingine ni TRA. Ukwepaji kodi, rushwa, ubadhirifu, urasimu na upotevu wa mapato kwa kushindwa kukusanya kodi, hasa kodi zinazotakiwa kulipwa na wafanyabiashara wakubwa. Eneo lingine ni TANESCO. Katika TANESCO pamekuwa na swala la kukatika katika kwa umeme mara kwa mara na uwepo umeme wa mgao. Hilo nalo limelalamikiwa na wananchi wetu. Eneo lingine ni maliasili na utalii. Pamekuwa na ujangili ambao lazima idara husika inashiriki. Haiwezekani meno ya tembo makubwa kiasi hicho yakashikiwe Ulaya, yamepita hapa
bila wahusika wa idara yenyewe kuhusika kwa aina moja au nyingine. Lakini pia kuna migogoro ya mipaka kati ya vijiji na hifadhi na upotevu wa mapato na kadhalika. Lakini mengine yaliyolalamikiwa na wananchi wetu ni huduma za afya, maana hospitali, huduma kuwa mbali na wahitaji, ukosefu wa madawa, hujuma kwenye vifaa vya vipimo, msongamano wa wagonjwa na tozo zisizostahili, lugha mbaya za watumishi kwa wagonjwa, uhaba wa majengo, uhaba wa vitendea kazi, rasilimali watu na fedha, na kushindwa kukusanya mapato yanayowahusu na kadhalika. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, inanibidi haya yote ni yataje ili tujue tunaanzia wapi na tunaenda wapi. Nisipoyataja nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki niwe mnafiki, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Swala lingine linalolalamikiwa ni uhamiaji na ajira. Kutoa ovyo hati za uraia, vibali vya kuishi nchini kwa wageni, kushindwa kusimamia ajira za wageni hususan kwa kazi zinazoweza kufanywa na wazawa na kadhalika. Swala la elimu nalo limelalamikiwa kwa kuwa na uhaba wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia, michango mingi sio ya lazima, malalamiko ya walimu yasiyoisha, mazingira ya kusomea ikiwa ni pamoja na majengo, madawati, ukosefu wa nyumba za walimu na kadhalika. Eneo lingine ambalo limelalamikiwa, polisi. Malalamiko ya wananchi kubambikwa kesi, upendeleo, madai ya askari kutotimizwa, ukosefu wa nyumba za maaskari, ukosefu wa vitendea kazi vya kisasa na kadhalika. Hili pia linaendana na zimamoto kuchelewa kufika kwenye matukio, na saa nyingine wanapofika kwenye matukio wanafika, wanatakiwa wafike na maji, lakini hata maji hawana na wako kwenye tukio. Eneo lingine ni mizani. Kucheleweshwa kwa magari yanayosafiri katika mizani yetu kwa malengo ya kupata rushwa. Mahakama. Natambua jitihada za mahakama katika kushughulikia swala la mlindikano wa kesi. Hata hivyo, bado kumekuwa na malalamiko mengi juu ya ucheleweshaji wa kesi katika mahakama zetu. Swala la madini nalo limelalamikiwa. Wenyeji kutofaidika, vilio vya wachimbaji wadogo wadogo kutengewa maeneo ya uchimbaji na kupatiwa mikopo, kutolipa kodi stahiki, usumbufu wa kulipa fidia na kadhalika. Eneo lingine ni kilimo na mifugo. Uhaba wa pembejeo za mifugo na kilimo, tatizo la masoko, kukopwa mazao ya wakulima, ukosefu wa wataalamu wa ugani, upungufu wa magala, mabwawa, malambo, majasho, majosho na kadhalika. Eneo la uvuvi napo ni vifaa duni na masoko, uvuvi haramu, uwekezaji mdogo katika sekta ya uvuvi hususan viwanda vya mazao ya uvuvi na kadhalika, na hasa katika ukanda wa bahari, kwa sababu katika ukanda wa bahari ukianzia Moa kule Tanga hadi Msimbati kule Mtwara kuna zaidi ya kilomita 1422, lakini katika eneo lote lile la ukanda hakuna viwanda vikubwa vya samaki ambavyo vingeweza kuzalisha uchumi katika nchi yetu. Eneo lingine ni reli. Uchakavu wa miundombinu ya nchi, kutokuwepo kwa usafiri wa uhakika wa reli, upungufu wa bandari kavu, mizigo mingi kusafirishwa kwa barabara na kadhalika. Eneo lingine ni ATC. Shirika la ndege lipo, wafanyakazi wapo zaidi ya 200 na wanalipwa mishahara, ila ndege ni moja tu wanayohangaika nayo. Swala lingine ni katika makundi maalum. Haki za wazee,
walemavu, wanawake na watoto zimekuwa zikikiukwa. Lakini pia wafanyakazi, wasanii na wanamichezo, mzigo wa kodi kwa wafanyakazi, haki na maslahi yao na kadhalika. Kero hizi ni lazima tuzishughulikie kwa nguvu zetu zote. Wizara, ofisi na taasisi husika zijipange zipatavyo kutatua kero hizi. Nimezitaja baadhi ya kero hizi ili nanyi waheshimiwa wabunge mzitambue na mshikamane na kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunazitafutia majawabu ya haraka. Lakini pamoja na kero hizo tutashughulikia pia mambo yafuatayo. Swala ambayo tutashughulikia ni pamoja na kuimarisha muungano. Mheshimiwa Spika, nilipoapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliapa kuulinda muungano wa nchi yetu. Hata bila kiapo, mimi ni muumini wa dhati wa muungano wetu wa kipekee uliounganisha nchi mbili zilizokuwa huru za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, tena kwa hiari na kwa wino wa kalamu na si mtutu kama miungano mingine duniani. Naamini kwa dhati moyo wangu kuwa muungano wetu ndio umoja wetu, amani yetu na salama yetu. Ninayo kila sababu ya kulinda na kuenzi muungano wetu adhimu na adimu. Ni azma yangu kuwaona wananchi wa Zanzibar na bara wakifurahia matunda ya muungano wetu badala ya kuwa kikwazo kwa ustawi wao na ustawi wa nchi yetu. Aidha, kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wadau wa siasa hususan vyama vya kafu na CCM, tutahakikisha kuwa majaribu ya kisiasa yanayoikabili Zanzibar yanamalizika salama na amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie busara na hekima, tumalize kwa utulivu na amani, na serikali nitakayoiunda itafanya hilo lililo ndani ya uwezo wake kuendelea kuimarisha muungano wetu. Na nina faraja kubwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu, makamu wa rais, anao uzoefu mkubwa kutokana na nafasi yake ya awali ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano, na pia akiwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Mimi pamoja na makamu wa rais Mama Samia Suluhu na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein tutahakikisha tunasimamia na kuimarisha muungano wetu. Swala lingine ambalo ningependa nilizungumzie hapa ni swala la kuimarisha mihimili ya serikali. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano itaheshimu na kuendeleza utamaduni mzuri uliojengeka nchini kwa kuheshimu mihimili ya dola. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa mihimili yetu ya bunge na mahakama inapata fedha za kutosha kuendesha shughuli zake kwa uhuru. Kupitia mfuko wa bunge na mfuko wa mahakama. Kwa upande wa bunge, tutahakikisha fedha za mfuko wa maendeleo ya jimbo zinapatikana kwa wakati ili waheshimiwa wa bunge. Ili waheshimiwa wabunge mkashirikiane na wananchi wetu kusukuma maendeleo ya maeneo mnakotoka. Na kwa upande wa mahakama, tutalipa uzito mkubwa swala la uboreshaji wa mahakama kwa kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi na kuongeza kasi ya utoaji haki na kuboresha maslahi ya watumishi wa mahakama zetu.
Kuhusu swala la mchakato wa katiba, Mheshimiwa Speaker, serikali yangu imepokea kiporo cha mchakato wa katiba ambao haukuweza kukamilika katika awamu iliyopita kutokana na kutokukamilika kwa wakati kwa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Napenda kuhakikishia kuwa tunatambua na kuthamini kazi kubwa ya kizalendo iliyofanywa na wananchi walioshiriki hatua ya awali ya ukusanyaji wa maoni kuhusu katiba mpya. Lakini pia tunatambua kazi nzuri ya tume ya marekebisho ya katiba na bunge la katiba lililotupatia katiba inayopendekezwa. Tutatekeleza wajibu wetu kama ulivyoainishwa katika sheria ya marekebisho ya katiba. Napenda mtuamini hivyo. Mheshimiwa Speaker, kuhusu swala la uchumi na matarajio ya wananchi, serikali ya awamu ya tatu inaingia madarakani kukiwa na misingi imara ya kiuchumi iliyojengwa katika awamu inayomaliza muda wake ya Mzee Kikwete. Uchumi wa nchi yetu umekuwa ukiimarika na kukua kwa wastani wa 7% katika kipindi hicho. Fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo nchini mwetu zimezidi kufunguliwa. Hii ni kutokana na jitihada zilizofanywa na serikali za awamu zilizopita za kujenga miundombinu ya kiuchumi kama vile barabara, uimarishaji wa bandari, uimarishaji wa reli na ukuzaji wa sekta za mawasiliano ya simu na mitandao, ukuzaji wa uongezaji wa uwezo wa watu wa kuzalisha na kusambaza umeme. Napenda kuhakikishia kuwa tutaendeleza na kuimarisha ujenzi wa miundombinu mipya na kuimarisha iliyopo ili kuvutia na kushawishi wawekezaji wa ndani na wa nje. Mheshimiwa Speaker, nasema hivi kwa sababu miongoni mwa ahadi tulizoziahidi wa Tanzania ni kuendeleza ujenzi wa barabara mbalimbali za kuunganisha miji yetu mikuu ya mikoa na wilaya, barabara ziendazo kwenye maeneo muhimu ya kimkakati ya kiuchumi, lakini na upanuaji wa barabara za miji kama vile Dar es Salaam kwa kujenga flyover, barabara za pete na kadhalika. Uboreshaji wa barabara na njia nyingi za kiuchumi na usafirishaji kuingia na kutoka Dar es Salaam ni muhimu sana, kwa sababu bandari ya Dar es Salaam ni lango kuu la biashara kwa nchi yetu na nchi jirani. Mheshimiwa Speaker, katika jitihada hizo za kuboresha na kuimarisha miundombinu ya kiuchumi, serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka mitano ijayo itaongeza nguvu zake katika ujenzi wa reli mpya katika kiwango cha kimataifa, yani standard gauge. Reli ambazo tumekusudia zianze kujengwa ni ile ya kutoka Dar es Salaam, Tabora, Kigoma hadi Mwanza. Reli ya kutoka Uvinza, Msongati kule Burundi na Isaka, Kigali, Rwanda. Reli ya kutoka Mtwara, Songea, Mbamba Bay na matawi ya kwenda Mchuchuma hadi Riganga, ambapo ni maeneo ya uzalishaji na pale tunaweza tukaboost uchumi wetu. Lakini reli ya kutoka Kaliua, Mpanda hadi Kalema. Mheshimiwa Speaker, nchi yetu pia imejaliwa kuwa na madini na mali asili nyingi. Ugunduzi wa gesi asilia umeongeza matumaini ya watu wetu wengi juu ya uwezo wetu wa kiuchumi katika miaka ijayo. Serikali itahakikisha kwamba madini na mali asili zetu zinatumika kwa manufaa ya taifa letu kwa kusimamia sheria na taratibu zilizopo. Aidha, napenda kuipongeza kwa dhati kabisa serikali ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete na bunge la kumi ambapo Mheshimiwa Speaker wewe ulikuwa naibu speaker, kwa kupitisha sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta na gesi, yani the Oil and Gas Revenue Management Act ya mwaka 2015. Serikali yangu itasimamia utekelezaji wa sheria hiyo kwa uaminifu na kwa umakini mkubwa. Kuhusu swala la ujenzi wa viwanda, Mheshimiwa Speaker,
serikali ya awamu ya tano itaweka mkazo mkubwa katika ujenzi wa viwanda. Natambua kwamba sekta binafsi ndiyo muhimili mkubwa wa kujenga uchumi wa viwanda. Hatuna njia nyingine kama kweli tunataka kujenga msingi wa uchumi endelevu katika nchi yetu utakaopaisha uchumi na maisha ya watu wetu. Dira ya maendeleo ya mwaka 2020 inatutaka tuwe nchi ya watu wenye kipato cha kati. Tunaweza tukafika huko na dalili zipo, lakini pia tunaweza tukafika huko kitakwimu tu wakati ukweli na uhalisia wa mambo ni tofauti. Utofauti ninaozungumzia ni pale takwimu zitakapoonyesha kwamba sisi ni nchi ya kipato cha kati wakati mapato halisi na hali za maisha za watu wetu hazifanani na takwimu hizo. Tamaa yangu ambayo ninaamini pia ni tamaa yenu, na kwa kweli jitihada za serikali za awamu ya tano zitakuwa katika kujenga uchumi wa kipato cha kati ambapo sura na maisha ya Watanzania walio wengi yafanane na nchi ya kipato cha kati. Njia moja ya kutufikisha huko ni uendelezaji wa viwanda. Ndio maana Mheshimiwa Spika, tutahakikisha swala la viwanda linasimamiwa vizuri na tunafanikiwa. Ndio lengo kubwa kwamba tulisimamie kwa makini na tufanikiwe. Lakini matarajio yangu ni kwamba bunge lako tukufu litatuunga mkono mimi na serikali nitakayoiunda katika kufikia lengo hili. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema wakati wa kampeni na nataka nirudie hapa, tutaanza na viwanda vilivyopo na kuhakikisha vinafanya kazi. Wale wote ambao walibinafisishwa viwanda vilivyokuwa vya umma kwa makubaliano kwamba wataviendeleza, niliwataka wafanye hivyo mapema. Na kwa hapa nataka nisisitize wito wangu huo kwao. Najua huko nyuma ufuatiliaji na usimamizi wa utekelezaji wa mikataba ya aina hiyo umekuwa ukiregarega na watu wamejifanyia mambo wanavyotaka. Wapo walioacha kabisa uzalishaji, wapo walioacha kabisa uzalishaji na kufumua hata mitambo ya uzalishaji. Mimi niliahidi na nataka niseme hapa kwa wazi kabisa kwamba wale waliobinafisishwa viwanda hivyo waanze kazi mara moja. Wakishindwa, basi tutatoa viwanda hivyo kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi na kuwapa watu wengine wenye nia ya kuviendeleza viwanda hivyo. Hatuwezi kuwa na watu wanaojiita wawekezaji tunawapa viwanda vyetu halafu wanaviatamia tu kama mayai. Mimi hilo sitalikubali na wala sitalivumilia. Nimejieleza ofisi ya msajili wa hazina kuanza kushughulikia swala hili mara moja, na naomba bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika lituunge mkono katika hili ili tuweze kwenda mbele. Tumewadekeza sana, viko viwanda vingine wanafugia mbuzi mle na walipewa kwa ajili ya msingi kwamba watakapopewa vile viwanda waweze kuviendeleza, tutengeneze ajira, vijana wetu wapate ajira na tujenge uchumi wetu kwenda mbele. Lakini kinyume chake hawakufanya hivyo. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua na hatua tutachukua haraka. Mheshimiwa Spika, njia ya pili ya kuendeleza viwanda ni kuhimiza na kushawishi wawekezaji kuwekeza katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kama nilivyoeleza, miundombinu ya kufanya hivyo tayari ipo na baada ya muda itakuwa bora zaidi. Najua wapo watu wanaotaka kuwekeza Tanzania sasa katika viwanda na wamekuwepo hata miaka ya nyuma
kidogo. Lakini wakati mwingine sisi humu humu tukiwemo sisi viongozi kwa kushirikiana na wafanyabiashara mataperi na walagai tumehujumu mipango ya shauku za wawekezaji wa namna hiyo. Pamoja na shauku na utayari wao wa kuwekeza Tanzania, tumewawekea vikwazo na kuwapiga vita na hivyo kuwalazimisha kwenda kuwekeza katika nchi za jirani. Sisi katika serikali ya awamu ya tano tutajitahidi sana kuondoa usumbufu na urasimu wa aina hiyo na kuongeza bidii ya kuwashawishi wawekezaji wa ndani na wa nje kuja kuwekeza viwanda hapa nchini. Na hili niseme kwa watendaji wa serikali ambao kwa njia moja au nyingine watashiriki katika kukwamisha wawekezaji wawe wa ndani au wa nje katika kuwekeza katika nchi hii, hatutakuwa na nafasi nao. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, ni lazima sasa tujue ni viwanda vya aina gani hasa ambavyo tunataka tunavyotaka kuviwekeza. Sura ya kwanza ya viwanda tunavyokusudia ni vile ambavyo sehemu kubwa ya malighafi yake itatoka ndani, hususan ni kwenye sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na madini na maliasili nyingine. Viwanda vya aina hii tutavipa fursa ya kujenga mfumo wa uzalishaji ndani ya nchi uliofungamana na kushikamana. Viwanda vya aina hii vitahitaji na kutegemea malighafi kutoka kwa wazalishaji wa sekta nilizozitaja hapo mwanzoni, na kufanya hivyo wazalishaji hao watakuwa na soko la uhakika humu humu ndani ya nchi yetu. Sura ya pili ni ya viwanda hivi ni kuzalisha bidhaa ambazo zinatumiwa na watu wengi humu nchini, yani mass consumption, yani bidhaa kama vile nguo, viatu, mafuta ya kupikia na kadhalika. Ninalizungumza hili kwa sababu nikitoa mfano tu, Tanzania tuna zaidi ya ng'ombe karibu milioni 22, 23, na nafikiri tuko wa pili baada ya Ethiopia, na tunashindana na Sudani. Lakini hebu angalia bidhaa hata za viatu tu zinazozalishwa hapa. Tunaagiza viatu kutoka nje kwenye nchi ambazo hazina ng'ombe. Tungeweza tukawa na viwanda vya ngozi, tukawa na viwanda vya viatu, viwanda vya mikanda, viwanda vya pochi, viwanda vya kofia na kadhalika. Kwa njia hiyo tutakuwa tumeongeza thamani ya mazao yetu ya mifugo, lakini pia tukawa tumetengeneza au kucreate employment kwa watu wetu kwa kuwa na viwanda vya ngozi, viatu vya viwanda vya viatu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo viwanda hivi vitakuwa na uhakika wa soko la ndani kabla ya kufikiria soko la nje. Viwanda hivi vitatarajiwa kuzalisha ziada kwa ajili ya masoko ya nje, na yote mawili yakitokea, yani kuzalisha kwa ajili ya soko la ndani na nje, itatuongezea akiba yetu ya fedha za kigeni na kutuwezesha kutekeleza na kuendeleza mipango mingine kwa ajili ya ustawi wa uchumi wetu. Sura ya tatu ya viwanda ninavyokusudia ni kuzalisha ajira nyingi. Shabaha yetu ni kuwa ifikapo mwaka 2020 idadi ya ajira itokanayo na viwanda ifikie 40% ya ajira zote zitakazokuwepo nchini wakati huo. Na hii pia ndio reflection ya ilani yetu ya uchaguzi tuliyoinadi sisi wote waheshimiwa wabunge na wananchi kuiamini, na ndio maana tukachaguliwa. Mheshimiwa Spika, nimeamua kulisema hili kwa kirefu sana kwa sababu ili tufanikiwe lazima tuelewane na tusaidiane kulisukuma kwa pamoja jambo hili.
Swala lingine ambalo ningependa nilisisitize hapa ni swala la kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, sekta nyingine ambazo lazima tutazitilia mkazo mkubwa na kuziendeleza ni kilimo, mifugo na uvuvi. Tutaziangalia sekta hizi kwa mtazamo wa kibiashara na viwanda kwa lengo la kuwa na viwanda vya kisasa vya kuongeza thamani ya mazao yatokanayo na kilimo, mifugo na uvuvi. Nchi yetu kwa kiasi kikubwa ni nchi ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Hii inatokana na ukweli kwamba sehemu kubwa ya watu wetu wapatao 75% wanaishi vijijini na wanategemea kilimo, ufugaji na uvuvi kwa ajili ya maisha yao. Wakulima, wafugaji na wavuvi wanatumia zana na mbinu duni katika shughuli zao na wanazalisha zaidi ya 95% ya chakula chote kinacholiwa hapa nchini na kutoa mchango wa 25% kwenye pato la taifa, yani GDP, na 30% ya mapato yetu ya fedha za kigeni. Kwa takwimu hizi chache, ni wazi kwamba mchango wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi katika uchumi wetu na maisha yetu ni mkubwa sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wakulima, wafugaji na wavuvi wote wa Tanzania kwa mchango wao mkubwa katika maisha yetu na uchumi wa nchi yetu. Nataka kuahidi kwao, wakulima, wafugaji na wavuvi, sitawaangusha. Mheshimiwa Spika, pamoja na umuhimu wa kilimo, mfugo na uvuvi katika uchumi wetu, wakulima, wafugaji na wavuvi wetu wengi bado ni watu maskini. Mapato yao yako chini na maisha ni duni. Lengo letu ni kuimarisha sekta hizi ili ziweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika uchumi wa nchi, lakini pia ziweze kuwanufaisha wakulima, wafugaji na wavuvi katika kuyabadili maisha yao. Tukiweza kuboresha sekta hizi, vijana wengi zaidi watavutiwa kujiunga nazo na hivyo kupunguza tatizo la upatikanaji wa ajira. Nataka niwahakikishie wakulima, wafugaji na wavuvi wetu kwamba ahadi zetu kwao tutahakikisha zinatekelezwa. Serikali ya awamu ya tano itazisimamia kwa dhati ahadi hizo ili kuhakikisha kwamba kilimo, ufugaji na uvuvi unakuwa wa kisasa zaidi na wenye tija zaidi. Baadhi ya mambo ambayo tuliahidi kuyatekeleza ni pamoja na kuwapatia mafunzo ya kilimo, ufugaji, uvuvi wa kisasa, ikiwa pamoja na ufugaji wa samaki, lakini pia kuwapatia pembejeo wakulima wetu. Tutawapatia zana za kisasa za kilimo, ufugaji na uvuvi. Tutawapatia wataalamu wa ugani. Tutawawezesha kupata masoko ya uhakika ya mazao yao. Tutawapatia mikopo, na kwa hili benki ya kilimo itasaidia sana kufikia lengo hili. Tutaondoa ushuru wa kodi na kero mbalimbali za mazao ya kilimo na mifugo na uvuvi zinazosababisha bei ya mazao hayo kuwa chini. Mfano kahawa. Nilipokuwa Kagera, wakulima wa kahawa Kagera, na ndio maana kila wakulima wote wa Kagera wanataka kahawa yao wakaiuze Uganda, lakini tulipouliza wana kodi zaidi ya 26. Na kwa kuzingatia kuwa na kodi hizo zaidi ya 26, bei wanayopewa wakulima wa kahawa kule Kagera na maeneo mengine inakuwa ndogo zaidi ukilinganisha na bei wanayopewa katika nchi ya jirani ya Uganda. Na ndio maana wananchi wanakuwa wanachukua riski hata ya kwenda kuzama kwenye maji, lakini wao wanasafirisha kahawa. Sasa ndio maana nasema makodi haya ya ovyo ovyo ambayo ni ya kero kero kwa wakulima wetu katika mazao ya kahawa, mahindi, chai, pamba, korosho, mkonge, ngozi, nyama, maziwa na samaki, tutahakikisha tutayaondoa kama siku ya punguza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tutahakikishia umiliki wa ardhi na kuwaondolea usumbufu
kwa wao kuondolewa kwenye ardhi zao kupisha wawekezaji. Lakini tutahakikisha kwamba migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji tunaitatua na kuikomesha kwa kuhakikisha kuwa vyanzo vya misingi vya migogoro hiyo tunaviondoa haraka. Lakini tutahakikisha kwamba tatizo la wavuvi kuvamiwa na majambazi hasa sehemu za Kigoma kule na uvuvi haramu linashughulikiwa kikamilifu. Mheshimiwa Spika, katika tatizo la umaskini na ajira, nimezungumzia umuhimu wa kuendeleza viwanda, kilimo, mifugo na uvuvi kwa sababu matatizo makubwa mawili yanayoikabili nchi yetu kwa sasa, kwanza ni tatizo la umaskini na pili ni tatizo la ajira. Ni kweli uchumi wetu umekuwa ukikua kwa kasi ya kuridhisha, lakini kasi hiyo haijawiana na kasi ya kuondoa umaskini na uzalishaji wa ajira za kutosha kwa vijana wetu wanaoingia kwenye soko la ajira la kila mwaka. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa takwimu zilizopo, zaidi ya 28.2% ya Watanzania ni maskini, na kwamba kwa namna na kadiri uchumi wetu unavyokuwa, pengo baina ya matajiri walionacho na maskini wasionacho linazidi kukua. Tukiendelea hivi tunavyoendelea sasa, hatutakuwa tunaitakia mema nchi yetu, kwa sababu mgawanyiko mkubwa wa kimapato na tofauti kubwa za kimaisha baina ya matajiri na maskini ukiachwa uendelee na kuzidi kukua, utachochea chuki na uhasama baina ya wanayonacho na wasionacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni lazima tuzitatiti na kutumia akili, maarifa na nguvu zetu zote kukabiliana na kulibadilisha hali hili. Kwanza lazima tushughulikie na umaskini wa watu wetu, na njia moja kama nilivyokwishaeleza ni uendelezaji wa sekta ya viwanda na uboreshaji wa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini tatizo la pili, hilo la ajira, kama nilivyokwisha kugusia, ukuaji wa uchumi wetu haujaenda sambamba na kasi ya watu wanaoingia kwenye soko la ajira kila mwaka. Tatizo hili la ajira ni kwa vijana wote waliosoma viwango mbalimbali vya elimu na wasio na ujuzi. Hii ina maana kwamba sekta zinazochangia kukua kwa uchumi wa nchi yetu sizo zinazozalisha ajira kwa wingi. Ndiyo maana kuweka msisitizo kwenye sekta ya viwanda, hasa vile vinavyoajiri watu wengi, na sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo, ambavyo ndivyo mwajiri mkubwa hivi sasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuweka msisitizo katika viwanda, kilimo, mifugo na uvuvi, hatuna budi kuwezesha vijana wetu kuanzisha shughuli mbalimbali za uzalishaji kwa viwango mbalimbali. Ili hili liwezekane, na sisi tutalifanya, linahitaji mambo mawili makubwa. Kwanza, kuandaa vijana wetu vizuri kielimu na kiujuzi. Hatuna budi kuweka mkazo katika viwanda vya ubora vya elimu na stadi za kazi wanazopata vijana wetu. Nalisema hili kwa sababu hatuwezi kuzungumzia uendelezaji wa viwanda ikiwa hatujaandaa vijana wenye uwezo na ujuzi na stadi za kufanya kazi hizo kwa ubora na ufanisi kwa hali ya juu. Hatuwezi kutaka kuwekeza katika viwanda vya nguo au samani ikiwa hatuna wahandisi wa mitambo wazuri, wabunifu wazuri na wenye viwango vinavyotakiwa kukabiliana na tatizo hilo. Aidha, hatuwezi kuwa na vijana wenye uthubutu wa kuanzisha shughuli za uzalishaji kama hawana elimu na maarifa ya kubuni miradi na kuiendeleza. Kwa hiyo tutaelekeza nguvu zetu katika kuhakikisha kuwa shule na vyuo vyetu katika ngazi mbalimbali vinafundisha na kutoa vijana wenye viwango vya hali ya juu vya elimu, maarifa, ujuzi na ufundi. Mheshimiwa Spika, pili ni swala la wawezeshaji vijana, hasa wale watakaotaka kujiajiri. Katika kutekeleza lengo hili, serikali ya awamu ya tano
itachukua na kutekeleza hatua mbalimbali ikiwemo kuwawezesha vijana wanaohitimu elimu ya juu na vyuo vya ufundi kupata mitaji ya kuwasaidia kuanzisha makampuni yao kulingana na fani na walizozisomea. Lakini pia tutawawezesha vijana kuanzisha SACCOS zao na kupitia SACCOS hizo kuwawezesha kupata mikopo. Lakini pia kuwawezesha vijana wajasiriamali kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii ili waweze kupata mikopo na kunufaika na mafao mengine katika mifuko hiyo. Mheshimiwa Spika, tatu ni kwamba ni kuzitambua na kuziheshimu kazi na shughuli mbalimbali zinazofanywa na makundi mbalimbali ya kina mama na vijana. Hapa namaanisha shughuli za kina mama lishe, wachuuzi mbalimbali, machinga, waendesha boda boda, waendesha maguta na vijana wa kike na wa kiume wanaojitafutia kazi mbalimbali halali za kujipatia mapato kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Shughuli za makundi haya zinatusaidia sana katika kupunguza makundi ya vijana wetu ambao wangekaa tu na kuzurula zurula ovyo bila shughuli za kufanya. Na kwa kuwa kwa sasa uwezo wetu wa kuwapatia ajira tofauti ni mdogo, ni jukumu letu kuwasaidia na kuwawezesha kufanya shughuli zao kwa utulivu bila bugudha. Niliahidi na nataka niahidi na nirudie hapa kwamba serikali ya awamu ya tano ikishirikiana na halmashauri zetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, itaweka mipango na taratibu nzuri na rafiki kwa aina ya shughuli ambazo baadhi nimezugusia. Aidha ushuru usio wa lazima na wenye usumbufu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo utokanao na shughuli zinazo nilizozitaja hapo tutaziondoa. Ninaamini ikiwa tutaweza kuongeza ukusanyaji mapato na kuziba mianya ya wakwepaji wakubwa wa kodi ambao huipotezea serikali mamilioni na mabilioni ya fedha, tutakuwa hatuna sababu ya kufukuzana na akina mama ntilie na vijana mitaani katika kuwakusanyia kodi. Kodi ambazo hatuzikusanyi ni nyingi, ambazo zingeweza zikaendesha uchumi wa nchi hii badala ya kukaa na kusumbuana wanyonge ambao wanajitafutia riziki yao kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo niwatake viongozi wateuliwa walio chini ya mamlaka yangu wakalisimamie hili badala ya kuwanyanyasa wananchi wa hali ya chini wanaojitafutia maisha yao. Na ikiwezekana waweze kuandaa maeneo maalumu kwa ajili ya wao kufanya biashara. Hata Ulaya wanafanya hivyo, badala ya kila mahali mtu anapokwenda ni kufukuziwa, lakini hata wakichukua chakula wanakila wao. Kwa hiyo haya hayawezi tukayaacha yaendelee kufanyika hivyo. Kuhusu swala la afya, Mheshimiwa Spika, dhamira ya kujenga uchumi wa kisasa na swala la kupambana na umaskini linakwenda sambamba na kuwa na wananchi wenye afya bora. Kwa kutambua ukweli huu na mahitaji ya huduma bora za wananchi wetu, serikali ya awamu ya tano itahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya kwa kufanya baadhi ya mambo yafuatayo. Kwanza, kuimarisha huduma za afya pale zilipo na kuanzisha pale ambapo hazipo. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na zahanati, kila kata inakuwa na kituo cha afya, na kila wilaya inakuwa na hospitali, na kila mkoa unakuwa na hospitali ya rufaa. Lakini pili, tutaimarisha na kuboresha huduma za afya kwa kuongeza utaalamu katika nyanja za afya kwa kuwapatia mafunzo watumishi wake ndani na nje ya nchi, na kwa kuzipatia vifaa bora na vya kisasa hospitali, vituo vya afya na zahanati zetu.
lengo la kufanya hivyo ni kuwezesha upatikanaji wa huduma mahususi hapa hapa nchini, na hivyo kutolazimika kupeleka watu wetu kutibiwa nje ya nchi. Kwa sababu imekuwa ni kawaida kila mtu akiumwa hata mafua ni kwenda nje, wakati kumbe wangeweza kutibiwa hapa vizuri na akapona, na tukasevu hela zikatumika kutengeneza mambo mengine ya faida ya nchi yetu. Lakini tatu, tutaongeza bajeti ya dawa na kuboresha mfumo wa upatikanaji ili kuhakikisha dawa zinapatikana katika hospitali, vituo vya afya na zahanati zetu. Aidha, tutahamasisha wananchi wajiunge na bima ya afya. Kuhusu swala la elimu, Mheshimiwa Spika, natambua juhudi kubwa zimefanyika katika upanuzi wa elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo vikuu. Serikali ya awamu ya tano itajielekeza katika kuongeza ubora wa elimu inayotolewa, ikiwa ni pamoja na kuongeza mkazo katika masomo ya sayansi. Aidha, tutahakikisha kwamba vifaa vya kufundishia na kujifunzia vinapatikana, ikiwa ni pamoja na maabara, vitabu, madawati na kadhalika. Tutahakikisha kuanzia Januari mwakani elimu kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne inatolewa bure. Na ninaposema bure, maana yake ni na maana ya bure. Wahusika wasije wakatumia swala la kusema bure halafu waanze kutengeneza mamichango ya ajabu ajabu ya kuwatoza wanafunzi wale. Ni lazima tuanzie mahali kwamba tunaposema bure maana yake ni bure kweli. Lakini kama tulivyoahidi kwenye kampeni, tutahakikisha kwamba wanafunzi wengi zaidi wa elimu ya juu wanapata mikopo kwa wakati. Tutashughulikia maslahi na kero za walimu wa ngazi zote, ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba za walimu vijijini na kuiunga mikono benki ya walimu ili iweze kuwanufaisha zaidi. Kuhusu swala la maji, Mheshimiwa Spika, wakati wa kampeni nimekutana na malalamiko mengi sana ya ukosefu wa maji. Serikali ya awamu ya tano itahakikisha kwamba inaongeza kiwango cha upatikanaji wa maji kufikia 85% kwa maeneo ya vijijini na 95% katika maeneo ya mjini ifikapo mwaka 2020. Tutakamilisha miradi iliyokwisha anza na kuanzisha miradi mipya mikubwa na midogo ya maji kutoka katika mito, maziwa, vyanzo vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa na vya uhakika vya maji, ikiwa ni pamoja na kuvuna maji ya mvua. Tunataka tuwatue akina mama ndoo kichwani. Tunatambua umaskini hauwezi kuondoka nchini kama wananchi hawapati maji safi na salama. Swala lingine, Mheshimiwa Spika, ni swala la umeme. Mheshimiwa, swala la upatikanaji wa umeme limeendelea kuwa tatizo katika nchi yetu pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali zilizopita. Hatuwezi kuzungumzia swala la kujenga viwanda wakati umeme hautoshi. Serikali yangu itahakikisha kwamba umeme unapatikana wa kutosha na wa uhakika. Tutakamilisha miradi ya umeme iliyopo na kujenga mingine mingi mipya ili wananchi wengi zaidi wanufaike na nishati ya umeme. Na viwanda vingi zaidi vidogo, vikubwa na vya kati viweze kupata umeme. Lakini na hujuma zile ndogo ndogo zinazofanywa na watendaji wa sekta ya umeme. Kwa mfano, wakati mvua zinaponyesha halafu watu wanalipwa hela, kwa mfano pale Mtera wanayafungulia maji usiku halafu levo yake haifiki kwa wakati, kila siku panakuwa na maji hayatoshi, hizi tutazisimamia kikamilifu.
Kwa sababu pamekuwa na mtindo huo, watu wanapotaka kusupply majenereta yao au kununua mafuta ya bei ya juu, wanalipwa wale wanaohusika pale Mtera kwenye maji, wanayafungulia maji usiku yanamwagika. Kwa hiyo level inayotakiwa haifikiwi. Kwa hiyo kila siku level ya maji ile inakuwa haifiki. Tutadili nao, na mimi nawaambia nitadili nao kweli kweli. Kuhusu swala la madawa ya kulevya, Mheshimiwa Spika, madawa ya kulevya yamekuwa ni janga kubwa kwa taifa letu, na kundi linaloathirika zaidi ni vijana wa kiume na wa kike. Familia nyingi zimeathirika na nguvu kazi za taifa imepotea. Tutashughulikia mtandao huo unaojihusisha na madawa ya kulevya bila ajizi. Tutawatafuta wale wakubwa wanaohusika na madawa ya kulevya badala ya kuhangaika na dagaa. Na ninaposema, nasema kweli. Naomba bunge mnisaidie na Mungu anirinde na muendelee kuniombea. Mheshimiwa Spika, masuala mengine tunayoyawekea mkazo katika utawala wa awamu ya tano, ambayo ninaamini yatasaidia katika kujenga uchumi wetu, ni pamoja na masuala ya utalii, mawasiliano, madini, ardhi, makazi, ujenzi, miundombinu, bandari, barabara, utunzaji wa mazingira, vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, wazee, wafanyakazi, wasanii, wana michezo, wanahabari, wafanyabiashara, wawekezaji, wajasiriamali, sekta binafsi na kadhalika. Ni vigumu kutaja wote wahusika tutakayoshughulika nayo katika kujenga uchumi wetu. Utekelezaji wa masuala haya umefafanuliwa vizuri katika ilani ya CCM ya mwaka 2015. Mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, Mheshimiwa Spika, jambo moja nililolisemea kwa nguvu kubwa wakati wa kampeni ni mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Sikufanya hivyo kwa sababu nilitaka tu kuwarubuni wananchi ili wanipe kura zao na kunifanya kuwa rais wao. Niliongea jambo hili kwa dhati kabisa, na nilichokisema na kuahidi wananchi ndicho hasa nilichokusudia. Mheshimiwa Spika, wananchi wanachukia sana rushwa na ufisadi, na wamechoshwa sana na vitendo hivyo. Mimi pia nachukia rushwa na ufisadi. Sifurahishwi kabisa na vitendo vya rushwa na ufisadi vinavyoendelea hapa nchini. Vitendo vya rushwa na ufisadi vinawanyima haki wananchi na kuitia hasara serikali kwa mabilioni ya fedha ambazo zingeweza kutumika kwa ajili ya kujenga miradi ya maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Mheshimiwa Spika, chama changu cha Mapinduzi kimejengwa katika misingi ya kukataa rushwa na ufisadi. Ndiyo maana moja ya imani kuu za CCM ni ile inayosema rushwa ni adui wa haki, sitatoa rushwa wala kupokea rushwa. Ingawaje sina uhakika sana kama sasa hivi ndani ya chama chetu hawapokei na kutoa rushwa. Kwa Mtanzania mwaminifu, kwa imani yake, hata kuwa na kigugumizi katika kuwa mstari wa mbele katika kupambana na rushwa na ufisadi. Mheshimiwa Spika, mmoja wa waasisi wa taifa letu, baba wa taifa, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kuifananisha rushwa na ufisadi kama adui mkubwa wa watu. Akiongea bungeni mwezi Mei mwaka 1960, Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo, na naomba kunukuu: rushwa na ufisadi havina budi kushughulikiwa bila huruma, kwa sababu naamini wakati wa amani rushwa na ufisadi ni adui mkubwa
kwa ustawi wa watu kuliko vita. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, haya ni maneno makali ya mtu na kiongozi aliyechukia na kuikemea rushwa katika maisha yake yote ya uongozi. Ni maneno yanayotukumbusha tu nini kinaweza kikatokea kama taifa endapo tutaendeleza rushwa na ufisadi. Chuki za wananchi dhidi ya rushwa na ufisadi ni dhahiri. Wamechoka kabisa. Wamechoka sana. Hawako tayari kuvumilia upuuzi wa serikali inayoonea haya rushwa na kulea mafisadi. Mheshimiwa Spika, mimi nimewaahidi wananchi na nataka nirejee ahadi yangu kwao mbele ya bunge hili tukufu kwamba nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi na bila haya yoyote. Dawa ya jipu ni kulitumbua, na mimi nimejipa kazi ya kuwa mtumbua jipu. Nimejipa kazi ya kuwa mtumbua jipu. Najua kutumbua jipu kuna maumivu, lakini bahati mbaya halina dawa nyingine. Hivyo ninawaomba waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, kwanza mniombe na mniunge mkono wakati ninapotumbua majipu haya. Mheshimiwa Spika, makofi haya yanaathiria kwamba mtaniunga mkono wakati natumbua majipu. Mheshimiwa Spika, nafahamu ugumu wa vita niliyoamua kuipigana. Nasema nafahamu ugumu na changamoto zake, kwa sababu wanaojihusisha na rushwa sio watu wadogo wadogo. Vitendo vya rushwa na ufisadi vyenye madhara makubwa kwa nchi na ustawi wa nchi yetu hutendwa na watu wenye dhamana kubwa za uongozi na utumishi ambazo wamezipata kutokana na ridhaa ya watu. Kwa hivyo ili niweze kufanikiwa lazima nipate ushikamano, ushirikiano mkubwa toka kwa bunge lako tukufu na vyombo vingine vilivyopo na vyenye majukumu ya kupambana na vitendo hivi vya rushwa. Aidha, tutashinda vita hii endapo wananchi pia watatuunga mkono. Lakini sina mashaka kuwa kwa vile wao wananchi kwa wingi wao wanachukia rushwa na ufisadi, watakuwa tayari kutoa ushirikiano wao katika mapambano haya dhidi ya rushwa na ufisadi. Hivyo Mheshimiwa Spika, katika kushughulikia tatizo hili nimeahidi kuunda mahakama ya rushwa na ufisadi. Ni matumaini yangu vyombo husika katika jambo hili havitanikwamisha. Aidha, nataka niahidi mbele ya bunge lako tukufu kwamba kiongozi yoyote wa kuteuliwa ambaye mimi nitakuwa nimemteua kwa mamlaka nilionayo kikatiba na ninayo mamlaka ya kumwajibisha pindi tu nikibaini na kujiridhisha kuwa anajihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na ufisadi, nitamtimua mara moja. Wala sitakuwa na kigugumizi. Na baada ya mimi kuchukua hatua hizo za kumtimua, hatua na taratibu zingine za kisheria zitafuata. Nataka twende mbele ili Watanzania wote, hasa Watanzania wa maisha ya chini, waweze kufaidika na matunda ya nchi yao Tanzania. Tanzania ni tajiri. Tanzania ina kila kitu. Tukisimama imara kwa pamoja na tukamtanguliza Mungu mbele, tutafanikiwa kwa kuwa na maisha mazuri. Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema hapa ni kwamba serikali yangu itafuatilia kwa karibu mienendo ya viongozi na watendaji wake
ili kubaini kwa haraka nani anajihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi, na tukijiridhisha hatutasubiri, tutachukua hatua. Na imani yangu wengine pia katika ngazi mbalimbali mtafanya hivyo hivyo, kwa sababu bila kufanya hivyo rushwa na ufisadi vitazoeleka na kuwa wimbo unaoburudisha badala ya kuwa wimbo unaouudhi na kukera. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la muundo wa serikali na utumishi, nilipokuwa nazunguka na kuzungumza na wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi, niliahidi nitaunda serikali ndogo ya wachapakazi. Aidha niliahidi pia kuunda serikali ambayo itawatumikia watu na hasa wananchi wa kawaida. Serikali nitakayoiunda nataka iwe inawahudumia wananchi kwa haraka, na sio kuwasumbua sumbua na kuwazungusha. Natoa rai kwa watumishi wa serikali, hasa ambao ni wazembe na wavivu, wajiandae. Tumewavumilia kwa muda mrefu, nafikiri wakati wa kuvumiliana sasa umekwisha. Wametuchezea vya kutosha, wakati wa kutuchezea sasa umekwisha. Wametuchakachua vya kutosha, wakati wa kutuchakachua sasa umekwisha. Kwa sababu watumishi wa aina hiyo hawatavumiliwa katika serikali nitakayoiongoza. Lugha za hiyo ni changamoto, tutashughulikia, tuko kwenye mchakato, tunaendelea, hasitavumiliwa katika serikali ya awamu ya tano. Mimi nataka watu iwe kazi tu. Hatuwezi kulea watu ambao wanalipwa mishahara lakini hawafanyi kazi wanazotakiwa kufanya, au wamegeuza ofisi za umma kuwa ni mahali pa kuchuma bila kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwataka watumishi wa serikali kufanya kazi, hatuna budi kuyaangalia na kuboresha mishahara na masilahi yao pamoja na mazingira yao ya kufanyia kazi, kwa kuwapatia vitendea kazi bora na vya kisasa. Na jambo moja tutakalo litekeleza ni kuangalia namna ya kupunguza kodi ya mapato katika mishahara ya wafanyakazi, yani payee. Pia tutajitahidi kuwatambua na kuwapa motisha wafanyakazi wachapakazi, ili hii iakti kama motivating agent. Lakini kadiri uchumi utakavyokuwa unaendelea, tutaangalia pia namna ya kuboresha mishahara yao, kwa sababu na kila afanyaye kazi hana budi kulipwa mshahara mzuri. Kuhusu swala la kuongeza mapato na kupunguza matumizi, Mheshimiwa Spika, kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, ukusanyaji wa mapato umekuwa chini ya makadirio kwa sababu mbalimbali. Serikali ya awamu ya tano itaongeza nguvu katika upanuzi wa wigo wa kodi na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Tutahakikisha kwamba kila mtu anayestahili kulipa kodi analipa kodi stahili. Hatutasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayekwepa kulipa kodi. Tunawaomba wananchi, muhakikishe mnapewa risiti kila mnaponunua bidhaa au huduma. Kodi ni kitu muhimu na kimetajwa hata katika vitabu.
Kwa hiyo ni lazima tulipe kodi. Na ndio maana nasisitiza mtu unaponunua bidhaa yoyote lazima upewe risiti. Lakini pia tutahakikisha kwamba kila senti inayoongezeka katika mapato ya serikali inaelekezwa katika kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Tutajitahidi kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali ambayo inaipunguzia serikali uwezo wake wa kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Speaker, nitataja baadhi tu ya maeneo ambayo tutayasimamia kwa lengo la kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuziba mianya ya uvunjaji wa fedha za serikali. Kwanza ni safari zote zisizo za lazima nje ya nchi. Tutazidhibiti na tumekwisha anza. Badala yake tutawatumia mabalozi wetu kutuwakilisha kwenye mikutano ya aina hiyo, na pale inapolazimu kiongozi au mtumishi mwandamizi kusafiri, tutahakikisha kwamba haandamani na msululu wa watu wengi ambao hawana umuhimu wala shughuli za kufanya katika safari hizo. Katika kusisitiza hili, napenda niwape takwimu za fedha zilizotumika ndani ya serikali na mashirika ya umma na taasisi zingine za serikali kwa safari za nje kati ya mwaka 2013-14 na 14-15. Jumla ya shilingi, kwa sababu ni lazima niwape takwimu, jumla ya shilingi bilioni 356.324 zilitumika kwa ajili ya safari za nje kama ifuatavyo: tiketi za ndege, yani air ticketing, zilitumika shilingi bilioni 183.16. Tiketi za ndege zilitumika bilioni 183.16. Mafunzo ya nje ya nchi, training foreign, zilitumika shilingi bilioni 68.612. Posho za kujikimu, per diem foreign, zilitumika shilingi bilioni 104.552. Wizara na taasisi zilizoongoza kwa matumizi ya safari za nje ni pamoja na Bunge, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Taifa Ukaguzi wa Hesabu za Serikali NAOT, Wizara ya Mambo ya Ndani na kadhalika. Hizi fedha zingeweza kutumika vizuri kuboresha huduma za wananchi wa maisha ya nchi kama afya, maji, elimu na kadhalika. Fedha nilizozitaja hapa, kwa mfano, fedha hizi zingetosha kutengeneza barabara ya kilomita 400 ya lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Serukamba, na barabara yake ya Kigoma ile ambayo ina kilomita 200 tu zimebaki, ingekuwa ni lami, na ukaenda mpaka Uvinza ingekuwa ni lami, tungekuwa tunaelekea Mpanda. Lakini zimetumika kwa safari za nje. Lakini tuziulije, zingeweza kutengeneza zahanati ngapi? Zingeweza kutengeneza nyumba za walimu ngapi? Zingeweza kutengeneza madawati mangapi? Zingeweza kununua madawa hospitalini tani ngapi? Na kadhalika. Hivyo tunapodhibiti safari za nje, tunawaomba waheshimiwa wabunge, kwa heshima kubwa sana, na Watanzania wote, mtuelewe na mtuunge mkono. Pili, tutahakikisha tunadhibiti safari na ziara za mafunzo nje ya nchi zinazogharamiwa na serikali ambazo yangeweza kupatikana hapa nchini. Unaweza ukawa na utaratibu mzuri tu, badala ya kutuma kikundi cha watu kwenda kufundishwa kule,
mleteni huyo mwalimu anayewafundisha aje awafundishie hapa. Mumulipe mtu mmoja badala ya kulipa grupu la watu kwenda kufundishiwa huko. Lakini cha ajabu siku hizi kinachofanyika, hata bodi, badala ya kukaa bodi Tanzania kujadili mambo yao, wanakwenda Ulaya kwenda kukaa bodi. Bodi meeting. Ni mambo ya ajabu, ya aibu. Na ndio maana ndugu zangu waheshimiwa wabunge, napenda mnielewe na ni lazima niliseme, nisipolisema nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki niwe mnafiki, kwani msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sisi wote hapa tuliopo hapa tumewaahidi Watanzania wa maisha ya chini kule tulikotoka tuwatekelezee yale wanayoyahitaji. Ninyi wote waheshimiwa wabunge ni mashahidi, mmeona shida za wananchi wetu huko vijijini, wana shida kweli kweli. Na sisi wote hapa tumeahidi kwamba tutatatua shida zao. Hatuwezi tukazitatua shida hizo kwa mtindo huu wa kusafiri safiri na kuwa na matumizi ya ovyo ovyo ndani ya serikali, taasisi na vitu vingine. Kwa hiyo ninapoyasema haya, ninasema kwa uchungu mkubwa kwamba tuna wajibu wa kufanya haya ili Tanzania yetu inemeke, ili Tanzania yetu iende mbele, ili wananchi wetu waweze kufaidika, ili wananchi wetu tuwaondolee kero za ajabu ambazo zimekuwa zinawatesa katika maisha yao. Wapo watu yani kwao kusafiri nje, ameshasafiri zaidi nje kuliko hata kwenda kumsalimu mama yake na baba yake kijijini. Tatu, tutadhibiti washa, semina, makongamano na matamasha ambayo kwa kweli yanatumia fedha nyingi tu za serikali, lakini hayana tija na wala hayaongezi ufanisi katika utekelezaji na usimamizi wa sera na mipango ya serikali. Siku hizi kwenye mawizara wakitaka kukutana mahali lazima watafute hoteli, wakati wizarani kuna ukumbi. Wangeweza hata wakakutania kwenye miti wakazungumza wale wanayotaka kuyazungumza. Lakini pia tutasimamia kwa ukamilifu sheria za manunuzi ya umma ili kuhakikisha kwamba mianya yote ya fedha za umma inayotokana na usimamizi haribifu tunaiziba. Hii sheria ya manunuzi ni mdudu mwingine mbaya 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 sana. Unaweza ukakuta nyumba ambayo ingeweza ikajengwa kwa milioni 30, kwa sheria ya manunuzi itajengwa kwa milioni 200. Maafisa wetu masurufu wanaokaa kwenye mawizara, unaweza ukakuta kalamu ya biki inayonunuliwa shilingi 1000 imenunuliwa kwa shilingi 10,000. Sheria hii imekuwa ni mbaya kwa matumizi ndani ya serikali, lakini katika maeneo mbalimbali. Nina uhakika waheshimiwa wabunge, pakiletwa mswada wa kubadilisha hii sheria, nina uhakika hamtachelewa kuupitisha. Mheshimiwa Spika, tano, tutasimamia na kudhibiti ukiukaji wa maagizo na maelekezo mbalimbali yaliyokwisha tolewa na serikali siku za nyuma kuhusu ununuzi wa bidhaa kama samani kwa ajili ya matumizi ya serikali. Samani zote kwa ajili ya matumizi ya serikali zinatakiwa ziwe zile zile zinazozalishwa hapa hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano itasimamia kwa karibu na kudhibiti ununuzi wa magari ya gharama kwa ajili ya viongozi na watumishi waandamizi wa serikali. Kwa sababu unakuta mtu ni engineer, unatakiwa uende ukakague barabara badala ya kuwa na pickup unataka kununua V8. Sasa ni lazima tubadilishe huo mwenendo.
saba. Tutaendelea kuchunguza na kudhibiti matumizi ya serikali na taasisi zake zote yasiyo na tija kwa uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, mambo ni mengi. Lakini kwa ajili hiyo, vipaumbele vya serikali ninavyotarajia kuiunda vitakuwa ni kupunguza urasimu ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa maamuzi na miradi ya serikali, kubana matumizi kwa kupunguza yale ambayo kutokana na hali yetu ya uchumi kwa sasa yanaweza kuepukika, na kurejesha nidhamu ya serikali na utumishi wa umma kwa kuongeza uwazi na uwajibikaji. Tutatekeleza vipaumbele hivyo kwa kufanya, pamoja na mambo mengine, kupunguza ukubwa wa baraza la mawaziri, kuongeza usimamizi katika ukusanyaji wa mapato ya kodi na maduhuli ya serikali kwa kuziba mianya ya ukwepaji kodi, na tutahakikisha kwamba wale wote wanaotakiwa kulipa kodi wanalipa ipasavyo. Tutaongeza nidhamu ya matumizi ya serikali ili kuhakikisha fedha zinazookolewa zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo, na kusimamia sheria, kanuni na taratibu za uwajibikaji kwa viongozi na watumishi wa umma ili wawajibike kwa wananchi ambao ndio wateja na waajiri wao wakuu wa utumishi na umma. Serikali ya awamu ya tano itaendelea kubainisha maeneo mengine ya matumizi yasiyo ya lazima ambayo yanaigharimu serikali fedha nyingi na kuyadhibiti. Aidha nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mmoja wetu afanye kazi, awe shambani, ofisini, kiwandani, sokoni, kwenye bustani na kadhalika, badala ya tabia ya sasa iliyoanza kujengeka ya Watanzania kutopenda kufanya kazi na hivyo kupoteza muda mwingi vijiweni, muda ambao ungetumika kufanya kazi. Ndiyo maana kauli mbiu yangu ni hapa kazi tu. Mheshimiwa Spika, kuhusu masuala ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na kimataifa, nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika nyanja za diplomasia na ushirikiano wa kimataifa katika awamu zilizotangulia za uongozi. Serikali yangu itaendeleza sifa hiyo kwa kujenga juu msingi imara uliowekwa na awamu zilizotangulia na awamu nne chini ya hasa awamu ya nne chini ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mlisho Kikwete. Tutaendelea kuwa waumini na tutaendeleza sera ya ujirani mwema na nchi zinazotuzunguka kwa lengo la ustawi wa watu wetu na masilahi mapana ya nchi yetu. Tutaendelea kuwa waaminifu wa utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na daima tutatekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa mkataba na uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, itifaki zake na maamuzi ya vikao vya nchi wanachama. Tutayaendelea kuyatekeleza matakwa na mkataba huu kwa kujenga utengamano wetu hatua kwa hatua. Mheshimiwa Spika, Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC, na kuendelea kushirikiana kwa karibu na nchi wanachama ambao tuna mahusiano na wa kihistoria na wa kindugu. Lakini pia tutaendelea kuamini katika umoja wa Afrika na azma ya ndoto ya waasisi wetu ya kuunganisha bara la Afrika. Tutaendelea pia kushiriki kikamilifu katika Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, ICGLR, na kushirikiana na nchi wenzetu wanachama kutafuta majawabu ya kudumu ya amani, usalama na maendeleo katika eneo la Maziwa Makuu. Tutaendeleza na kustawisha mahusiano na marafiki zetu wote Magharibi, Mashariki ya Kati, kwa lengo la kushirikiana na masilahi ya nchi yetu kwa watu wetu. Tutapenda kutumia fursa nzuri za mahusiano yetu
mazuri kisiasa kukuza mahusiano yetu ya uchumi kwa kutumia diplomasia ya uchumi. Tutafanya hivyo pia kwa ushirikiano wa mataifa kwa kuendeleza mahusiano yetu na Umoja wa Mataifa na taasisi zake, Jumuiya za Madola, Benki ya Dunia, Shirika la Fedha Duniani, Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank na kadhalika. Aidha, tutazitaka barozi zetu zionyeshe matunda yanayolingana na thamani ya fedha tunazowapelekea, hususan katika kuvutia uwekezaji, biashara, utalii, mchango wao katika ukuzaji wa sekta ya viwanda na kadhalika. Tunataka kuona diplomasia yetu na sera yetu ya nje ikijibu changamoto zetu za ndani za ajira, miundombinu, masoko ya mazao ya wakulima, viwanda na kadhalika. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, naomba basi kabla ya kuhitimisha nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge na bunge hili ambalo najua linalo nafasi ya kuweka historia ya kuwa kitu kimoja na kuweka maslahi ya taifa mbele. Kama kuna kitu ambacho wananchi wanachukia ni lugha za vijembe, mipasho, ushabiki wa vyama bungeni. Kwanza tukumbuke wote, bila kujali itikadi za vyama vyetu, sisi ni kitu kimoja. Na pili, tumechaguliwa kuwawakilisha wenzetu. Baada ya miaka mitano, kila mmoja atarudi kwenye jimbo lake kuomba kura na huko atapimwa kwa maendeleo aliyoyapeleka. Ningewaomba tusimame pamoja. Tanzania ni yetu sote. Tutangulize maslahi ya nchi mbele. Na kwa mara ya kwanza Watanzania waone bunge tofauti na sio bunge la kuzomea kutoka nje kutukanana na mipasho ya kadhalika. Ndio maana kwa dhati kabisa nimempongeza sana Mheshimiwa Zito. Mheshimiwa Zito umekomaa. Ninajua hata kwenu kule Kigoma wamekuchagua wana CCM. Ni lazima sasa tujenge dhana ya kutanguliza maslahi ya Watanzania tunaowaongoza badala ya maslahi ya kuzomea na yanaaibisha bunge hili. Bunge ni chombo muhimu sana katika mihimili ya taifa letu. Tunaitwa waheshimiwa wa bunge kwa heshima ya dhamana tuliopewa na bunge hili tukufu. Tutunze heshima hiyo ili tuzidi kuheshimiwa. Aidha, napenda kusisitiza kuwa kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa. Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza. Wanachotaka kuona ni nchi yetu kupiga hatua kubwa za maendeleo zitakazojibu matumaini yao na kutatua shida na kero za wananchi wetu. Nyie na mimi baada ya miaka mitano toka sasa tutapimwa kwa namna tutakavyokuwa tumetekeleza mambo ambayo tumewaahidi Watanzania wenzetu. Mimi nina imani kabisa kwa ushirikiano wenu na kwa kufanya kazi kwa bidii na ubunifu tutaweza kutimiza ndoto za Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Spika, niliona hili nilizungumze kwa sababu na mimi nimewahi kuwa mbunge katika kipindi cha miaka yangu 20 katika bunge hili. Niwaombe sana Watanzania wote. Niwaombe sana wabunge wote. Kikubwa ambacho kiko mbele yetu sisi Watanzania ni kutimiza haja za wananchi wetu kwa kuwafanyia kazi. Wanahitaji kuona maji yanapatikana, wanahitaji kuona barabara zinajengwa, wanahitaji kuona hospitali zipo, wanahitaji kuona mashule yapo,
wanahitaji kuona kila kitu ambacho wanakihitaji kwa maisha yao. Sasa tukiutumia muda wetu wa bunge wakati tuna wajibu wa kuiongoza serikali itimize wajibu wake, tukafanya mambo kama ambayo yamejitokeza leo ya aibu, haya tatusaidia kuwasaidia Watanzania waliotutuma? Mheshimiwa Spika, nimejitahidi kuzungumza kwa uchache. Lakini napenda nikushukuru sana tena Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa viongozi wote tuliokaribishwa kuingia kwenye ukumbi huu na kushuhudia yaliyojitokeza. Na mmeona tuna kazi kubwa kwa sababu bado tuna watoto wengi. Muendelee kuwavumilia na kuwafundisha, na Watanzania wameona. Baada ya kusema haya, napenda basi nitamke kwamba ninalifungua rasmi Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu libariki bunge hili, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. Mtazamaji wa TBC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza kuhutubia bunge na kuwahutubia Watanzania, na amesisitiza mambo mengi. Nichukue fursa hii na katika hayo mambo mengi zaidi ya hapo ni Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa hotuba yake nzuri sana kwetu inayoweka mwongozo wa kazi kwa miaka mitano ijayo. Ningependa kumwahidi bunge hili litatekeleza yote yale ambayo ameyaagiza.